47 na lola nikalu nchini Kenya kwa kila county. Utafuta vipaji mpaka mashinani. Unaitwa nani ndugu? Naitwa Kitao Kazungu. Kitao Kazungu. Kwa hivyo wewe ni tunatoka kule Zariguta Karnenere. Ndio kabisa. Ndio. Kule mitaa ya Kilifi County huko. Ni wapi huko nyumbani? Mitaa ya Bamba kabisa huko. Bamba. Huko Bamba Nzovuni. Nzovuni. Ndio ndio. Sasa wewe ni acrobat. Na unafanya kitu gani? Mimi ninachokifanya mzo wangu ni kama hizi. Ehe. Hii ndio maneno yenye mimi nafanya. Eh. Na kabisa hapo ndio kama hapo. Na umesema kabisa kama mtu akikuuliza kitu, mtu akikuuliza kitu unafanya nini kwa maisha, wewe unamuonesha ile yenye unafanya. Challenge yako lazima unaonesha. Sasa wewe ulianza lini mambo haya? Mambo haya mimi naona nilianza niko na miaka 5 sasa. Kwa hiyo 2015 ulikuwa na miaka mingapi hapo? Sema 15 hapo. Uligunduaje lakini uko namna hii? Kwanza hii kitu niligundua kabisa mwanzo kabisa nilikuwa shuleni kabla sijajua kama hii kitu inaweza nikafanya na ikalipa. Nilikuwa ni ambaye ulidiscover vipi at talent? Kwanza kabisa nilianza kufanya nilikuwa niko shuleni. Lakini baada ya kumaliza 2013 hapo nilikuwa niko barini tu nikifanya mazoezi yangu nikapatana na Ismail. Ni nani huyo? Rabman huyo ndio ni kama mwalimu wangu sasa mwenye ashanionyesha sasa ukifanya hii inakuja hivi, ukifanya hii inaweza kukupatia riziki. Sasa huyo ndio mwenye ashanifanya pale kaingia kwenye hii industry. Yeye yuko wapi sasa? Yeye yuko hapa mtu hapa tu. Big up kwake. Big up Ismail. Big up Ismail, ni fiti sana namna hiyo. Haya, poa mzee. Haya, na wewe ukuze wengine pia. Ndio ndio, nitakwenye program pia mimi nikishainuka zaidi, najua venye pia kuna watoto nitaanza kuwainua. Sawa. Na sasa hivi tatu sema nimeshaanza kuinua lakini niseme uwezo kama. Sawa. Itapatikana tu panapo majaliwa. Inshallah. Okay. Wazazi wako hajashangaa kushangaa? Kwanza mtoto wangu ndo apende kabisa nifanye kitu kwa sababu nilikuja nikakunja siku moja. Mama. Mama. Hataki kabisa kuona kama. Mpaka leo apende kwa nini kifanye kitu. Yuko wapi? Yuko mtu hapa. Yuko ndani ya mtu hapa. Lakini hapendi kabisa nifanye kitu. Lakini unamletea mapeni sasa. Lakini hela nikimpa ni sawa, lakini hapendi. Na baba. Baba yeye alipita kitambo. Pole. Okay. Lakini sasa wewe unaendelea tu. Na una ndugu zako wengine wadogo? Wanafanya pia nao? Hao bado sija. Hawana kipaji hiki, Hawana kipaji hiki lakini natumai kadri anavyoendelea kuwa vizuri pia mimi natumai kukuza watoto zaidi. Okay. Oh, hiyo ni poa sana. Sasa na wewe ni rafiki yake? Mimi ni rafiki yake. Naitwa Mohamed Ismat kutoka Mombasa. Mimi pia nafanya shughuli na yeye. Na mbona mmebond sana? Ilikuwaje mpaka mkabond sana namna hii? Tuliwahi kutana wakati fulani kwenye matamasha tukiwa watamu huko ndo tukajuana. Kwa hivyo niliona kuna kipaji kama changu tukaamua mara nyingi tukutane tuweze kufanya pamoja. Na mjadala kazi za nje hivi pengine nchini. Kwa sasa bado lakini tuna matumaini makubwa Mungu atatuwezesha tukapata nafasi. Na mnafanya mazoezi lini na lini? Mazoezi tunakutana kwa wakati wowote ule ambao tukiwa na shughuli ambazo zitamleta mjini. Mazoezi na mimi kama itaweza kupatikana nikaenda mtu hapa pale anapoishi. Tunafanya zoezi kwa hiyo. Kwa kazi hii ndio survival yenu sasa. Hii ndio kazi sasa ya usanii wa Sarakasi. Kabisa, utaona Sarakasi baadaye hizo vitu ambazo. Na mna channel yenu pengine YouTube nini vitu kama hizo? YouTube niko nao mimi Mohamed Isma, tutanisearch na rafiki yangu yeye anapatikana kwa Instagram pia na YouTube na Facebook kwa Kitsau Plastiki. Kitsau Plastiki lakini kwa YouTube. Kwa Facebook Kitsau Plastiki lakini kwa YouTube Kitsau Boneless. Okay. Poa sana. Kila laheri jamaa. Asante. Okay. Asante. Mama elimisha, amani yadumisha, jitokeze kama unaweza, tuko hapa kipaji kukikuza. Wewe, ni mwanamuziki, wewe, cheza ngoma, wewe, mnengo wa jiji.